Ebana, sikiliza stori hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni kwa wale ambao tunatumia usafiri wa daladala kufanya movement za hapa na pale. Kuna kisa kimoja hivi ambacho kilitokea kama siku mbili zilizopita. Kwa upande wangu ni kitu ambacho kilinishangaza, alafu yani kilinipa funzo sana na kuniongezea umakini sana, hasa pale ninapokuwa kwenye daladala. Bwana, mimi nilikuwa natoka Kimara naenda Mbezi. Na tulipofika pale Kimara Suka pale, kuna bibi mmoja hivi akawa amepanda kwenye ile daladala. Alikuwa ni mtu mzima tu, mtu wa makamo hivi. Sasa alipopanda kwenye daladala, ile daladala ilikuwa imejaa. Kwa hiyo kuna jamaa alikuwa amekaa siti ya karibia na mlangoni pale, akamwachia yule mama siti akakaa. Basi tumeenda, kabla ya kufika kibanda cha mkaa, konda akawa amemdai yule mama nauli. Akatoa shilingi 600 za 200. Alipotoa zile 600, konda akamrudishia shilingi 100. Sasa ile 100 akawa ameshika mkononi. Aliposhika mkononi, nikaona ameingiza mkono wake kwenye pochi, akachukua kitu kama yani kama mafuta. Sijui kama kuna mwingine alikuwa ameona kile kitendo, lakini mimi nilikuwa namuangalia, na sijui ni kwa nini nilijikuta tu namfuatilia yule mama. Akachukua kitu kwenye mkoba wake kama mafuta hivi. Alipochukua yale mafuta akajipaka kwenye viganja vyake, alafu ile akaanza kuisigina ile shilingi 100, akawa anaipaka yale mafuta anapaka, alafu ni kama mdomo wake naona unacheza cheza, ni kama anaongea fulani hivi. Nikamwangalia kwa makini sana yule mama, sikuelewa kwamba ni nini ambacho alikuwa anakifanya. Nikasema atangoja nimfuatilie nione anataka kufanya nini. Basi mimi nikamfuatilia. Alivomaliza kufanya vile alivyokuwa anafanya, ile hela akawa ameishika mkononi. Sasa tunasogea mbele hivi kidogo, kuna jamaa yule alikuwa amesimama pale pembeni yake, amesimama amegeukia upande wa pili. Afu watu walikuwa wamejaa kwenye daladala. Ile shilingi 100 nikaona akatumbukiza mfukoni kwa yule jamaa. Mfuko wa nyuma, alikuwa amevaa suruali ya jeans. Akaitumbukiza nyuma ya mfuko, kwenye mfuko wa nyuma yule bwana. Umeona? Nilipoona kile kitendo nikasijaelewa, nikasema kwani hiki ni kitu gani? Aliokaa pembeni yangu nikamuelezea, nikamwambia yule bibi pale kuna kitu kafanya sijaelewa. Umeona? Afanyaje? Nikamwambia amechukua shilingi 100 ametumbukiza mfukoni kwa yule jamaa aliyosimama pale pembeni yake. Sasa sijajua maana yake nini. Sasa yule jamaa wangu, huyo jamaa ambaye nilimwambia, akashindwa kuvumilia, akasema hata haiwezekani. Akaamka akasema hao ndio tulikuwa tunawataka, sijui nini nini. Sasa mimi nilikuwa sijui. Basi akamfuata yule jamaa akamwambia, angalia mfukoni kwako, kuna hela mfukoni, mfuko wako wa nyuma kuna shilingi 100, hebu angalie kama ni kweli. Yule jamaa kule alipoingiza mkono mfukoni akakuta ile shilingi 100. Umeona? Alipokuta ile shilingi 100 akamuuliza, ile 100 ni ya kwako? Akamwambia hapana, mimi sikuwa na shilingi 100 mfukoni. Ndio yule jamaa akalipoka akasema, huyu bibi ndio akakuwekea hiyo shilingi 100. Yaani leo ndio atajua sisi ni kina nani, lazima aseme hii shilingi 100 aliweka huko mfukoni kwako kwa sababu gani. Yule jamaa akatoka, yule jamaa alikuwa ni mtata mtata hivi, akatoka hivi akaenda akamshika yule bibi akamkunja hivi. Akamkunja akamwambia, yani mpaka useme hii 100 umeweka huko mfukoni kwa sababu gani? Watu wote kwenye daladala wakamgeukea yule bibi, wanamjia juu, umeona? Wakamnini, wanataka kumpiga. Umeona? Sasa yule jamaa wakati anataka kama kumpiga hivi, yule bibi akawa naomba msamaha, jamani msinipige, nisameni jamani, naombeni nisameni, sirudi tena. Akawa anamuuliza kwamba hii pesa uliweka huko kwa sababu gani? Tunataka utuambie. Tunakupiga, tunakuua na tunakupeleka popote yani. Umeona, yule bibi alivyoona kwamba watu wamekuwa wakali, afu watu wamekuwa na hasira sana, umeona? Alivyoona watu wamekuwa wakali akasema, jamani nisameni basi, nasema naomba mnisamee, nasema lakini sirudi tena, nawaahidi kuanzia leo mimi ninaacha. Basi walivyombana pale yule bibi, ikabidi aseme ukweli, akasema, bana mimi ni kweli nimemwekea hiyo hela mfukoni, na nimemwekea hiyo hela kwa sababu yani alikuwa amemwekea kama yani kama chuma ulete, umeona? Kwamba yani yule kaka pesa zote atakazozipata kwa wiki hiyo ziende kwa yule bibi, umeona? Yani wiki hiyo yote pesa zake mimi ndo nazimiliki, namiliki kila kitu, na
kitu ambacho angeanza kukiona kuanzia siku zile zile pesa zake zingeanza kupotea. Akipata pesa zinapotea tu katika mazingira kutatanisha, mimi ndo nakuwa nazichukua. Naombeni mnisamee, mimi sintorudia tena, ninaapa kwa Mungu leo ndo mwisho. Yani ninaacha kuanzia leo. Muona wale watu wakakasirika sana, wakataka kumpiga, wengine wakawa namtetea bana kwa sababu ameomba msamaha, amesema atorudia tena, msameeni. Muona watu wakasema huyu apelekwe polisi na nini na nini. Basi wengine wakatetea pale, basi watu wakawa wamejaa pale, kawa vurugu na nini. Umeona? Basi waliokuwa namwombea ule msamaha ule bibi, ikabidi watu waelewe, ndo ikaja pikipiki, mmoja akamlipia pale pikipiki, akamwambia muondoe huyu bibi haraka sana, pa anaweza akamuua. Ndo ule bodaboda akamchukua akakimbia naye. Kwa hiyo nilikuwa ni kitu kama hicho. Hebu fikiria, vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa wale ambao tunatumia usafiri wa daladala tuwe makini sana sana tunapokuwa kwenye daladala. Kuna vitu kama hivyo. Imagine sasa yule kaka angekiwa hiyo shilingi 100 akaondoka nayo. Ni nini ambacho kingempata kwa wiki hiyo? Kama bibi anavyosema kwamba yani pesa zake zingepotea wiki hii, kila anachokifanya pesa zake. Yani hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilishangaza wengi, mimi binafsi kilinishangaza. Kwa hiyo naombeni jamani tuwe makini tunapokuwa kwenye usafiri wa public. Tuwe makini sana. Si wakaka tu hadi wadada, tuweni makini sana. Unaweza kaikiwa hata kwenye mkoba wako bila wewe kujua. Ukashangaa tu mbona wiki yako inakuwa ni ngumu kupata pesa, mara pesa imepotea, mara nini, kumbe kuna mtu kashafanya yake. Kwa hiyo jamani tuwe makini.